Naam, kutoka kwa taarifa hiyo, kwa sasa tunavuka hadi maeneo ya Mombasa ambapo wafanyabiashara na wakazi katika kivuko cha Ferry cha Likoni, kaunti ya Mombasa, wanahofia kusambaa kwa virusi vya corona kutokana na msongamano wa watu haswa kwenye soko la eneo hilo, huku kaunti hiyo ikionekana kusajili visa vingi vya maambukizi ya virusi hivyo. Kulingana na mbunge wa Likoni Mishi Mboko, ni kwa wafanyabiashara hao wanafuata maagizo yaliyotolewa na Wizara ya Afya na kuitaka serikali ya kaunti ya Mombasa kuingilia kati ili kukabili janga la corona. Sijui ni ugonjwa huo huko na ni mbaya sana. Ikiwa matajiri saizi Italy inaisha, Spain inaisha, Amerika saizi inaisha, watu wanakufa, wanabwagwa njiani sasa. Hawawezi pia kwenda kuzikwa watu wa nje, watu wa majumbani. Hiyo si ugonjwa mchezo, mtu asifanye mchezo sasa, asifai. Kwani waninunulia hiyo kitu cha shilingi 30 tu huwezi kupata? 20 huwezi kupata. Wewe mwenyewe huwezi kutafuta tambara lako pia nyumbani kule kwa kumwambia mkeo ni dungia dungia. Uwezi. Si lazima unuliwe na uruke nasa marali ya sanyo. Sipa usalama wako wewe mwenyewe. Barakoa ni usalama wako wewe mwenyewe. Una ugonjwa ukikushika unafanya vidonda kutoka hapa paka hapa. Mapafu yako yote ndani ya mwili yote yanaoza kwa haraka tena kwa haraka sana. Unashindwa kupumua, si ugonjwa mdogo bila mnavyosikia. Na hatuna capacity ya kuwa na wagonjwa wengi wa ugonjwa saa hizi katika Kenya nzima. Si Mombasa County peke yake.